ilunguni the 5th brigade jeshi ya baba jeshi ya baba tunaona general charity ngilu commander yao general charity ngilu Hello, Yaturwa. Wabiramo fwa kisumo. Kawono epura mogi. King wa Nairobi, go King wa kumbi wa NCIC, kaki tia kone, tuadie papi lungone ya karanda, King wa Uhuru Kenyatta, wadi launch kumbi lungone Azimio la Umoja Movement King. Hello, hello. Now watch on again. Me give me a bit of a tsunami, tsunami, tsunami. Then I get queer. Give me a neno, sir. Give me a neno. Oko ani kuthurwa. Adwane ya. Ulenga ne matin. Adwadu ko jamoko. Gidok magiwinjo. Nyocha anka mwenye mwenye majir Awiwa ini majia Tulikuwa wajia juzi Nikaongea kuli wajia Nikatuma neno Madoadoa Nikasema hata hapa wajia Hakuna madoadoa Hakuna madoadoa Nilimaanisha kama sasa hapa Kisumu Hakuna madoadoa. Hapa iko. Walikuwa wote ni wa Azimio. Wakasema ati wajia ni Azimio zone. Na mimi nikasimama nikatoa pongezi. Nikasema ya kwamba wajia ni Azimio zone hakuna madoadoa. Sikumaanisha ya kwamba tutaki kabila nyingine kule wajia. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye hakunielewa vizuri ambaye ameona makosa mimi namwambia yeye pole sana pole sana pole sana sisi hatuwezi kubagua Mkenya yeyote kwa msingi ya kikabila ili madoadoa nilitumia kule wajia ni tofauti sana na ile ya Eldoret. Maana kule walikuwa nasema muhindi harudi kwao kule Punjab. Lakini mimi nilisema wajia hakuna chama kingine. Hapa Kisumu hakuna madoadoa, sio? Kisumu ni Azimio zone, ama sivyo? Wakati mimi nasema Kisumu ni Azimio zone, yani kwa mkono.